Kwa hivyo hapo ni askofu ambaye sijui kama ataenda mbele yetu. Bishop Owagari. Bishop. By the way, yako iko na communication. Unafaa direct watu na nini? Tutachukua kwanza tu za hii. Hakuna shetani. Lazima kieleweke. Mnapiganga shetani hata makesi zingine si zake. Lakini mmenipiga porojo. Kama iko anyaje? Bishop alisema mbaya msivae ma jeans. Nyinyi mmefanya dhambi yake. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tayari nimeona ule wa Malimbuko walikuwa wanamuita mchungaji wa Malimbuko tayari yashafika hapa, na nafikiria pia atakuwa na mazungumzo sana kwa sababu huyu ni mtu ambaye anautajika kidogo. Nimemuona aliwahi kufundisha mambo ya Malimbuko. Hawa ni praise and worship na ni msafara wa kuenda kwa kanisa lao mpya. Ukifuata njia ufike Odrex, kuna barabara kanapanda hivi alafu unateremka opposite Full Gospel Churches of Kenya. Despite hawajalipia advert, uteremuke tu hapo utapata church ambayo ni kubwa sana. Na leo pia nataka kuona praise and worship jinsi watakavyo perform, kwa sababu magwanda tayari umeona wamevaa nguo ambazo ziko safi kabisa. Na praise and worship wanaume wako wapi? Wanakuja. So hii ni gari ya askofu. Asante overseer. Amina. Habari zenu? Mumehurumiwa tu. Asanteni. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, huyu ni Sonko, na nimeona mmeleta overseer ule wa Malimbuko. Na uginyoshi wanea kwa alia. Twendeni. Mwirode weka live. Tubebe twende. Unajua kucheza kama wewe. Tukifika kwa kona unaweza park, tunawachukua tena ndio tunachukua mpaka wenye wako nyuma. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, bila shaka ni msafara wa King of Kings Christian Joy Center Bungoma. Na kwa sasa kinachoendelea kwa sasa ni msafara wa kuondoka kanisa lao mzee, wakielekea kanisa jipya. Na jinsi ambavyo unaona ni kwamba msafara uko sawa kabisa. Nafikiria tutaweka kidogo hapo tuone jinsi ambavyo mambo yanafanyika. Ni Bungoma County, kwa hivyo andamana nasi tuone jinsi ambavyo mambo yataweza kukua. Haya, hapo unaweza simama. Simama hapo nikuoneshe. Watupite kidogo tena tukuje tu overtake. Ah.
kuja tu huku. Ni hivyo. Wewe yani wewe hivyo tu ndo unataka tucheze. Asante sana mpenzi mtazamaji. Hizi ni baraka ambazo wametoka nazo. Tunaweza kusema pengine wametoka Misri, na huu ni msafara mkubwa sana. Tunaweza sema wametoka Misri na kwa sasa wanaelekea kwa kanisa lao mpya. Ni msafara ambao mpenzi mtazamaji haujawahi kuonekana. Ni msafara mkubwa sana ambao unaelekea kufungua kanisa la pale CEO. Kanisa limekuwa mfutu, na kwa sasa mpenzi mtazamaji kanisa linaelekea CEO. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yako. Wanaendelea kufanya kazi mzuri, msafara wa kuenda kufungua kanisa lao mpya ni King of Kings Christian Joy Center Bungoma. Kwa hivyo bila shaka mpenzi mtazamaji, hivyo iko safi kabisa. Tunaenda tena kwa kona, tunawaacha, tunaenda hivi. Mpenzi mtazamaji, ni sherehe ama ni baada ya kutoka kanisa la King of Kings Christian Joy Center Bungoma, kanisa mzee, wakielekea kanisa lao jipya ambalo liko pale CEO. Kama haujaweza kuwatembelea mpenzi mtazamaji, ni kwamba tunaendelea polepole. Ni msafara wa kanisa la King of Kings Christian Joy Center. Kuna watu wako live. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni msafara wa kanisa la King of Kings Christian Joy Center Bungoma. Tunaendelea kuona itakuwaje. Tembea na sisi mpaka tuone tutakapofika msafara huo pale CEO. Ukielekea CEO High School ama CEO Primary, pale ndipo msafara utaweza kufanyika. Kwa hivyo ni sherehe ambayo ni kubwa na ya kufana. Japokuwa si wote, kuna wale ambao tutawapata pale chini, kuna wale ambao wako kwenye msafara huu katika kanisa la Joy Center Bungoma. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, bila shaka tunaendelea kukuonyesha vile ambavyo msafara huu. Na ikumbuke kwenye maandiko Biblia inasema Israeli walipokuwa wakitoka Misri, ulikuwa tu ni msafara tu kama huu, na ni kitu kizuri sana. Wale ambao wako mbele ni wale tunasema ni praise and worship. Alafu wataweza kupanda kwa njia ambayo sisi tuko upande huu ambao niko. Na tukikutana pale itakuwa ni ibada ya nyimbo, kutakuwa na speeches na mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutazama msafara huu wa King of Kings Christian Joy Center Bungoma Church, ambayo inaendelea kufanyika. Kwa hivyo endelea kuwa nasi, tazama hadi tamati, hadi pale ambapo tutafika pale kwa kanisa la Joy Center Bungoma. Ni msafara wa kanisa la King of Kings Christian Joy Center. Huyo hapo ni askofu.
Ah. Wacha tu wapite wote. Ah. Enda tu mbele. Tuone kunaenda. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wacha tufike kanisani kwanza tuone mambo yanaenda endaje alafu tuweze kurudi tena hapa. Mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo mambo yako tunapoendelea kuangoja hapa. Tayari praise and worship wamejipanga kidogo, wageni washafika fika. Wacha tuende tuchukue hao officially. Watu wako wako hapa. Wazee. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tayari msafara wa kanisa la King of Kings Christian Joy Center tayari msafara ndio huo, tayari tuko karibu kufika katika kanisa la Joy Center Bungoma. Ni msafara mkubwa sana na tumetoka pale Mfuto. Sasa kuanzia leo tutakuwa tunahudhuria ibada katika kanisa la King of Kings Bungoma County. Ukiteremuka na CEO Primary utapatana kanisa kubwa tu la King of Kings Christian Joy Center. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, ruhusu tu tukuonyeshe jinsi ambavyo wageni wanaendelea kufika, alafu tutakuwa tuko sawa kabisa. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama. Tunaingia sasa hapa, itakuwa iko sawa kabisa.
German. Those are the guys in years. Boni. Choma, choma, choma. Choma, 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 choma. Suna serekea, usi ni mbwana, jina la Yesu ni ndobe imara babaje. Suna serekea, usi ni mbwana, jina la Yesu ni ndobe imara. Suna serekea, usi ni mbwana, jina la Yesu ni ndobe imara. Nataka nyinyi wote mtoke kwa hema, tafadhali. Sasa ya kukaa kwa hema bado. Nataka tuzunguke tukikanyaga hii udongo. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi. So tafadhali tu, tokeni tu kwa hema tuzunguke, tuzunguke tu wote. Haleluya. Oh, come on, man.
Hello, my dear.